Designing CD and DVD applications. Katika video production, tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia, katika graphic designing, tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production, tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production forever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.